Uhuru Kenyatta alikuwa president, commander in chief of the defense forces, the richest man in Africa, the biggest family with big names. Akatuchukua kutupeleka kwa shimo, tukakutana viongozi and professionals, tukaangalia, tukaona hii barabara hii, tukifuata hii mtu tutaenda kwa shimo. Mimi mwenyewe nikaketi chini na yeye, nilikuwa mtu yake ya mkono na rafiki yangu, nikamwambia hii hapana, hii barabara hapana. Zama bana, lazima. Nikamwambia, wait a minute, ati lazima? No. Zabana, hiyo lugha usitumie. So he insisted. We called watu wetu, tukaongea. We made a decision. We defied a president, commander-in-chief, the richest man in the continent, and we told him no. We made a decision, and that was it. Sasa nyinyi professionals, kila mwaka mnafuata mtu, na nyinyi ni watu mmesoma. You people are not stupid, you are intelligent people. You listen to other Kenyans what they are saying, but you just follow blindly. Anaingiza nyinyi kwa shimo, mnaingia mnakaa miaka tano. Haya, ikifika miaka ingine tano, mkitaka kutoka anamwambia burudi.